Hello and welcome to Life Probe, whereby we get to inspire one life at a time. Welcome to Life Probe. And so today we are actually going to be inspiring people and lives in the city of Nakuru. And so this is what we are going to do. And so we are not alone as Life Probe. We are together with a group of around 38 people. We are going to the streets of Nakuru to support and promote small businesses. So mina kuletea wachezaji sasa hivi. Uko ready? Niko ready. Haya. Nasemaga job yenye mtu unafanya na naona mnajua ilipita hapo nikacheki kipima. Oya aje watu wapime waitwa wapi sisi wapi na wapime wewe ni wabariki kusaidia mzee hapa inaona ehe and the bible says give and it shall be given amen amen baba hata wapimwa wewe eh wait ukumi tu ukumi tu pastor huyo ndio hapa hivi sote hapa kwa kushiriki na wote ni wanafunzi ndio tunafanya kazi na pale hello merry christmas wewe mtaka kufanya job hapo sema leo Actually tunataka tu tumalize kukupigia makofi kwa appreciate job yenu unafanya. Wase tunapiga makofi. Tuna appreciate job yake, makofi yake. Makofi yake. Sawa sawa. Na God akubariki sana. Asante. Haya.